Peana vifara. Leo tumekuja kuzindua kazi ya miundo misingi. Sio ni sawa sawa? Simpigie gavana makofi tafadhali. Kabla niseme lolote, ningetaka pia kwa sababu ya muda wale MCAs wako hapa sitaki waseme, nataka tu wasimame ni wa introduce muwajue, na pia kuna wengine wako njiani sababu magari zao haziwezi shindana na za gavana mbio. Sasa wako na hapa wanakuja. Wakitupata tutawa introduce pia. Kwa hivyo nataka wale wako hapa wasimame, kujeni hapa mbele mahali mtaonekana. Huyu hapa anaitwa Mheshimiwa Mboro wa kule wadi inaitwa Kameno kule Thika. Wadi ya Kameno ndio iko na idadi kubwa sana ya watu ikifuatwa na hii yetu. Huyu naye hapa anaitwa Mheshimiwa Winnie Wamboi ambaye ni nominated akiwakilisha Kiambu. Wale wengine wakija tutawa introduce. Vile vile ningetaka watu wa committee ya Settlement Executive Committee ambao wako hapa wasimame wapungie watu mkono, na vile vile hata gavana waone awajue. Naona kina Helen, kina Esther, wale wa SEC na pia wale wa GRC. Gavana, hiyo ndio team ambaye ilichaguliwa kuwakilisha SEC ama KISIP, na haa ni watu wa kuvolunteer na wamefanya kazi mzuri ya kuidentify zile eneo zinafaa kuletwa hiyo mambo ya miundo misingi. Kwa hivyo kazi ambayo imetuleta hapa leo ni kuzindua mataa ya sola ambayo tumekuja kuzindua kazi ya mataa ambayo ni ya sola, na ambayo umeona gavana amekata utepe pale na vile vile akaweka mchanga kwenye ile kikingi. Kwa hivyo sasa kuanzia hapo ni contractor ingie site atuwekee mataa kwa hii barabara na zingine ambazo nitawaeleza. Lakini kabla ya hiyo ni vizuri pia ni introduce wengine ambao nimesahau, ambao ni wafanyikazi wetu wa county. Tuko na team ya administration, tuko na watu wa enforcement, tuko pia na team ya gavana, tuko pia na watu ya liaison. Wote nataka kwa pamoja wasimame ili watu wawaone waweze kuwafahamu. Wapigieni makofi wanaposimama. Asanteni sana. So pamoja na hii barabara tunaita ya kwa Kifugi ama Walakish, kuna barabara ingine tunaita By Grace. Hii mataa itawekwa mataa 14, ile ya By Grace itawekwa mataa 7. Kuna ile ingine imetoka Happy Moment mpaka pale AP Post, hiyo nayo itawekwa mataa 7, na kuna ile imetoka pale kanisa ya Kimure ikishuka mpaka railway pia nayo itawekwa mataa 7. Na hii ni kionjo. Huu ni mwanzo. Tutahakikisha kwamba Biashara Ward kila kona, kila chochoro imekuwa na mwangaza ili tuangalie mambo ya usalama ya hapa Biashara Ward. Na kama vile waziri amesema, tumeongea na contractor kwamba wakati hii kazi inaendelea na zile zingine ambazo zitakuja, tuhakikishe kwamba watu wetu wa hapa ndio wamepata kazi. Na hiyo tayari tumekubaliana. Kwa hivyo mambo ya kuchimba hizi mashimo za kuweka hizo visingi, watu wa hapa mjue hiyo kazi ni yenyu. Na wakati mtaona mtu anachimba hapo na mfahamu, huyo msikubali achimbe, sawa sawa? Kwa sababu ya tumekubaliana na kontra. Si hapa tunajuana? Si hapa tunajuana? Check. Ya, kwa hivyo hiyo kazi ni sisi watu wa hapa tutakuwa tukifanya. Na kando na hiyo kazi, katika mpango huo wa KISIP ambao gavana wetu wametusaidia tupate, tuko pia na barabara ya 1.8 kilomita ya lami ambayo itatoka hapa Masaku, ipitie hiyo barabara ya Dhoita, nyewe wote mnaifahamu, ipande na ile ingine ya Revival Gospel Church, na mahali itafika najua pia gavana atatusaidia katika pia pesa tunaita ya KUSIP ile ya municipality pia tuweze kumaliza ili tukue na network mzuri ya barabara ya lami. Sio ni maendeleo? Simpigie gavana makofi. Vile vile katika hiyo barabara ya lami haitakuwa tu barabara, itakuwa barabara ambayo iko na walkway ya watu kutembelea, iko na mahali pa gari kusafiria, iko na drainage mzuri ambayo imefanywa stone pitching, na pia itakuwa na mataa kama haya ya sola. Sio ni maendeleo? Mshaiona wakati mwingine MCA ameleta lami kwa ward? Si hapa pia nimefanya kazi mzuri? Anekeitaraigwa mke horahe. Asanteni sana. Pamoja na hiyo ambayo tunazindua leo, ninataka pia nishukuru gavana kwa sababu katika kazi ya miundo misingi, gavana umetusaidia sana. Tumekuwa na units za kutengeneza barabara kutoka date 17 Februari
mpaka Friday last week. Hiyo si ni karibu mwezi mzima na masiku. Na ile utaratibu imekuwa ya hizo units imekuwa zinafanya kazi kwa ward moja wiki mbili, zinaenda hiyo ward nyingine zinafanya wiki mbili, zikizunguka hiyo rotation zinarudi kwa ile ward ambao zilianzia. Kwa hivyo hizo unit kukua hapa for more than 2 weeks, hiyo ni gavana na kuna zingine tumegrade huko Hilton, lakini mahali tulikuwa tunapata ile maram kukakuwa na upungufu kidogo, lakini nashukuru kwa sababu gavana umetuahidi kwamba ile maram ambayo kwa hivyo hiyo barabara ambazo tumeweza kugrade na ambazo hazijawekwa maram pia hizo zitawekwa maram. Hiyo yote ni mambo ya miundo misingi ili tuboreshe mtaa wetu na mazingira yetu ya ili hata biashara ziweze kufanyika, tukue na mambo ya usalama. Ukifanya biashara yako ya uchuuzi, hakuna mambo ya kufunga kazi 6 ama saa moja, unafanya kazi mpaka saa 4 ukijua uko kwa mwangaza na uko na security. Sio ni maendeleo? Pigie gavana makofi. Hiyo yote nawaelezea imewezekana kwa sababu ya goodwill ambayo gavana ako nayo. Kwamba mimi nikienda kuwawakilisha na nikimwambia tuko na matatizo 1 2 3 na yeye anatutumizia bila ya kutubagua. Sio ni maendeleo? Mpigieni gavana makofi. Vile vile katika mambo ya miundo misingi, gavana tulikubaliana na county assembly na executive kiongozwa na gavana, tukakuwa na kitu tunaita Ward Development Fund na ambayo tutaanza na minimum ya 10 million. Kwa hiyo pesa gavana amesema ataniongezea tena pesa zaidi ili drainage yote hapa Gitambaya na Biashara Ward, mtaro yote ikue stone pitch na ikue na culverts. Kwa hivyo junction zetu zote zitakuwa na culvert. Na gavana, wakati tunasubiria kuweka hizo culverts, ningetaka tujaribu kutafuta an intervention imesha, kwa sababu kuna culverts ambazo zimeharibika hapa. Hata wakati tukitengeneza barabara hapa chini kuna culvert ambayo imeharibika, gari haiwezi pita hapo. Hapa kwa hii kanisa ya Baptist kuna culvert ambayo pia ilitolewa. Hata wakati watoto wanapelekwa shule pale Matopeni inakuwa na shida sana kuvuka hapo, na zile zingine pande ya wataalamu. Lakini nashukuru kwa sababu uliamurisha director wa barabara afanye BOQ. Ni matumaini yangu kwamba malizia ili iweze kukuja kwako uapprove na hiyo kazi iweze kufanywa tukingojea ile ingine. Vile vile katika mambo ya wanabodaboda wetu, gavana ametuangalia hapo pia na ametuahidi kwamba atatupatia bodaboda sheds 3 ambazo zimeundwa kwa design ya kisasa, iko na mahali ya kivuli na pia ya mahali ya watu kukaa wakingoja na pia wale wa bodaboda. Sio ni maendeleo? Kwa hivyo gavana ametuangalia katika kila hali. Ruiru Town ukiingia saa hii, zile points zote ambazo tuko nazo kule Ruiru Town tumeweka dustbin, kwamba hakuna kutupa takataka kiholela. Ukikula ndizi yako, ukitumia chochote ambayo inafaa kutupwa, unaweka pale nao kanjo wanakuja wanabe. Sio ni maendeleo? Na najua tukiendelea hivyo hata hizi barabara zetu zikinyooka, mambo ya lami, mambo ya mataa, hata hizo dustbin tutaleta hapa. Na katika mpango huu pia tuko na zile skips zile kubwa, tutaweka pia strategic areas ambako pia tutakuwa tunazoa takataka yetu ili mtaa wetu ukue safi. Katika mambo ya elimu, gavana ametuangalia pia kwa macho ya huruma, kwa sababu ECDE kuna hii shule tunaita Matopeni, ECDE inaendelea hapo. Gavana, tunakushukuru sana kwa hiyo, kwa sababu ECDE tukaga jogomaje kayumaga ke imaga ikorero. Wakati mtoto amesomea kwa mazingira mbaya kuanzia pale chini, hata wakati anaendelea mbele anakuwa discouraged, si ni kweli? Lakini jinsi ya kuencourage huo mtoto atie bidii ili hata yeye wakati mmoja akuwe MCA kama Kimani Wanduta na akuwe governor kama governor wa Matangi, ni mahali anaanzia maso. Kwa hivyo governor ametutengenezea ECDE
ambayo sitaki nielezee kwa sababu hata yeye ataelezea ile design yake, na pia watoto wetu hapo wanapata uji na wanakula mayai. Sasa ile kitu governor, ningekuomba kwa sababu population ya hapa kwetu ni kubwa, tuongezee KICD kingine, hata kama ni pale St George's ama Royal Primary ama pale Githongori Primary, na sababu najua iko mbele yako retinyi hanyi hero, mimi najua hiyo ECD nyingine utatupatia, na wakati tukimaliza hii miaka 5 katika hizo shule zote 4 primary schools ambazo tuko nazo hapa, mimi nina uhakika governor atakuwa ametuwekea ECD katika kila primary school. Sio ni sawa sawa? Na unajua hiyo itawezekana kwa sababu tayari ametuonyesha kwa hii moja ambayo inaendelea. Tumpigie makofi bwana. Katika mambo ya basari, mwaka uliopita tulipeana safari 3. Tayari governor ameniambia hatamu hii forms ziko tayari nichukue next week. Kwa hivyo wale watu ambao wamesajili kule wa ofisi, ingawaje mmesajili watu wengi zaidi, more than 3000, lakini kupitia mpango wa gavana mwaka huu tunapeana basari mara 5. Kwa hivyo nikiendea hizo forms 400, na najua gavana ananiongezeaga sababu sisi anajua ni wengi, tukiwa na huyu mheshimiwa wa kule Kameno. Tukipeana hizo, hata wale ambao watakosa sababu ni wengi ambao wamejisajili, mjue pia mwezi wa April tutakuwa na zingine, mpaka tukimaliza mwaka tutakuwa tumepeana safari 5 mwaka huu. Sio ni maendeleo? Mnafahamu kwamba wakati ule mwingine basari imekuwa ikipeanwa safari 1 kwa mwaka. Kwa hivyo katika mambo ya elimu governor ametuangalia kwa jinsi hiyo na tunashukuru sana. Katika mambo ya afya, mnajua governor alituletea mpango tunaita UHC, Universal Health Coverage, kwamba watu wote wa Kiambu wasajiliwe, na hiyo inasimamia magonjwa ya kila aina. Na tunaendelea na registration. Gavana ameleta computers katika kila health center ambazo tuko nazo hapa. Wakati zikimaliza kuactivatiwa, watu waende pale ambao hawakusajiliwa waweze kusajiliwa, ili wakati mtu ako na shida ya afya anapata matibabu bila malipo. Sio ni maendeleo? Tupigieni gavana wetu makofi. Pia katika mambo ya afya, mnajua hii health center yetu hapa ambayo ni level 4 na ambayo inatibu watu wa hapa Ruiru na pia katika maeneo mengine ya Kiambu, mpaka inapokea referrals. Gavana ameweza kuhakikisha kwamba hiyo hospitali ndio itakuwa na medical ama medicine storage. Kwa hivyo dawa zote za Kiambu ambazo zinaenda kwa hospitali zile zingine zitakuwa zinawekwa Kwa hivyo kabla ziende kule kwingine, si lazima pia zitibe watu wetu. Na hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Haya, tupigieni gavana makofi. Pia katika hiyo mambo ya afya, gavana ameweza kutuangalia kwa sababu mnajua pale kwa hospitali tumekuwa na issues za usalama, kwa sababu kwa muda mrefu hakuja kuwa na perimeter wall. Mpaka wagonjwa wengine wanapata nafuu, wanapiga mabati anakimbia. Lakini gavana ameweza kuhakikisha kwamba tumepata perimeter wall, na saa hii hiyo perimeter wall imeisha, imebaki tu plaster na kuwekwa rangi. Sio ni maendeleo? Ili hata wagonjwa wetu wakiwa pale tunahakikisha wako na usalama. Hakuna magaidi wanaweza toka nje waingie kuharibu usalama wa watu wetu wakiwa pale. Vile vile katika mambo ya afya, gavana ameweza pia kutafuta donors na pia kutafuta organizations ikiwemo zingine zetu hapa, ili tuweze kupartner pamoja. Kuna laundry itajengwa hapo kata ya gavana wa Matangi. Vile vile kuna theater tutatengeneza pale ya maternity, na hiyo inasimamiwa ama itajengwa kupitia huu mradi wa affordable housing, kwa sababu governor aliweza kuongea na president akasema kwamba hawa watu wa affordable housing wakifanya hiyo kazi, kwa sababu wamepewa kazi, lazima pia warudishe mkono. Na kwa hiyo mambo ya kurudisha mkono, governor akasema tutengenezewe theater pale, na wamekuwa hapo wameangalia. Kwa hivyo hiyo theater itakuwa pale, ili idadi ya watu ambao wanaenda kujifungua pale tuache kutatizika, kwa sababu tuko tayari na bed capacity. Na vile vile jana gavana ameweza kupatiana equipment katika hospitali zote za Kiambu, ikiwemo hii yetu ya Ruiru level 4. Na katika hiyo tumepata equipments mingi kama vile ultrasound iko pale, delivery beds zimeongezewa, suction machines, nebulizers, vitu zingine hata mwenyewe sielewi ni nini, lakini ziko hapo ili ziweze kusaidia watu wetu, ili tusiende pale tupige foleni
na tukose madawa na tukose pia equipment. Sio ni maendeleo? Tupigieni gavana makofi. Vile vile kwa sababu ya workload ambayo imekuwa pale Ruiru level 4, gavana ameweza kutuongezea medical officers. Saa hii tumeongezewa 5 na tutaendelea kuongezewa kwa sababu pia workload ya pale inaendelea kuongezeka. Mimi sina mengi ya kuzidisha, ila ningetaka pia niongee mambo ya ajira na empowerment. Mnajua vijana wetu hawajakuwa kazi. Sisi tumetatarika hapa, tumezunguka katika kila kampuni tukiomba wapewe kazi, lakini zile kampuni hata saa hii wanafanya layoffs kwa sababu kazi mingi wamereplace na machine. Kuna kampuni nimetembea juzi nikiombea vijana hawa kazi, nikapata wameajiri watu zaidi ya 200, lakini wananiambia wanataka kupunguza wengine sababu wameleta machine ambayo itakuwa inaoperatiwa tu na watu 2 ama 3. Lakini kwa sababu ya hiyo, kwa governor na mawazo yake mazuri kuhusu vijana wetu, ametuletea mradi wa kutengeneza kabro hapa Githongori. Na ile shed ambayo ile kabro machine inafaa kuwekwa ishatengenezwa ikamalizika, ijapokuwa kulikuwa na hitch kidogo, na gavana ameamrisha wataalamu waketi ili waweze kujadili vile hiyo shed itakarabatiwa ili ikae vizuri, ikuwe site bora ya kuleta huo mradi. Kwa hivyo vijana wetu hapo watakuwa kazi, na ile kabro haitengenezwi ndio iuzwe, inatengenezwa ndio itengeneze barabara zetu, na barabara zetu inatengenezwa pia na vijana wetu. Hapo kuna kazi hakuna? Sio? Mnafaa mpigie gavana makofi. Vile vile katika mambo ya empowerment, governor amehakikisha kwamba kina mama wetu watapata vifaranga, wale wafuge, waweze anza kutaga mayai. Hata kuna mwingine aliniambia tayari yako na tray 2. Na akaniambia niende anipikie 2. Kwa hivyo hawa watu sasa wako tayari kuanza kusupply mayai kwa ECDs zetu. Na governor ya hapa na Matopeni iko hapa, si unapeleka tu miguu, unalipwa 20 bob kwa kila yai. Kwa hivyo governor atatupatia mpango wa vile hao wataanza kupeleka hiyo mayai, ili hao watu wanakashifu miradi ya gavana ya kupeana vifaranga, wajue ufaafu wa kupeana vifaranga ni nini kwa wananchi wetu. Mimi nataka nifikisha hapo, ila nimeona kuna ma-MCA wengine wameingia, pia ningetaka ni wa introduce. Tuko na MCA, njoo hapa usalimie watu. Huyu anaitwa Odhis Power, na huyu ni mheshimiwa kutoka hapa jirani wa Kahawa Sukari. Huyu kwa sababu ya muda na fikiria wakati tutakuja kufungua mataa ataongea, si namna hiyo? Haya, vile vile tuko na, nimeona mheshimiwa Esther. Huyu pia madam anaitwa, tunamuitaga Madam Governor, ni MCA ambaye ni wa kuteuliwa na ambaye anatufanyia kazi mzuri hapa Kiambu. Sasa ya mwisho governor, ndio nikupokeze kipasa sauti uweze pia kusema na wananchi hawa. Kuna huyu jamaa hapa anaitwa Robert. Huyu jamaa tumetatarika na yeye hapa sana, tumehangaika. Alipata accident ya barabara last year August. NHIF yake ikalipa 116,000 ikadeplete. Yeye mwenyewe zile savings alikuwa nazo zaidi ya 1,300 akalipa. Sasa ameweka collateral pale KU. Na sasa kuna bili ambayo imebaki ya 200. Licha ya kufanya 200,000. Licha ya kufanya harambee mara 3, hatujafanikiwa kuweza kuraise hiyo pesa. Kwa hivyo governor huyu naomba tumsaidie, kwa sababu amewekelea kataito pale na ni kataito ya familia. Kwa hivyo najua governor atatusaidia kidogo, na pia tutafanya harambee nyingine na nyinyi wananchi tutawaalika. Mkuja wake ngori wa ikomi tutaithia mwanake hoyo nigetha hote kuona ligi. Lakini na wewe sababu ile nyingine imedeplete. Sasa umake sure umechukua hii ya wa Matangi Care. Sawa sawa? Hiyo itakusimamia kila kitu. Tuko pamoja? Vile vile naona our majority whip ameingia. Na sijui sasa governor huyu nikisema asiongee ataenda kuni whip kule kwa bunge. Kwa sababu unajua huyu ni mkubwa yangu. Huyu sasa ndiye anatupanga pale, anatuweka kwa committee. Na ameniweka kwa committee mzuri. Mimi ni vice chairman wa finance. Ameniweka kwa youth and sport.
ameniweka pia kwa powers and privileges, ameniweka kwa law affairs and implementation. Huyu ni jamaa mzuri. Kwa hivyo nikikosa kumpatia nafasi ya salimiane hapa, anaweza enda labda aninyang'anye komiti moja, na si vizuri. Lakini kabla ukuje kusema, kwa sababu sasa wewe ndio nataka utualikie gavana, kuna zile projects ambazo sitataka kutaja sana kwa sababu ziko kwa pipeline zikikuja. Nazo ni kuhusu soko yetu ya Ruiru, stage na stadium. Hizo mniruhusu tusiongee wakati huu kwa sababu ziko kwa pipeline, lakini gavana anatupangia mambo mzuri kuhusu hiyo. Chunga mtoto hapo. Chunga mtoto. Vile vile gavana, kuna gavana pia kuna wamama hapa gavana. Hawa kina mama gavana wanaitwa Hope Ladies. Hawa ni mimi niliwasajili wakapata certificate. Sasa ile kitu wanangoja ni ile pesa ya Wamuradha. Ikifika wataipata pia. Lakini gavana, hawa kila wakati ukikuja Ruiru najua umekuwa ukiwaona. Hawa ndio wanakutumbuiza, wanakukaribisha kwa nyimbo, na ulikuwa umesema hawa utataka ni walete pale. Kwa hivyo gavana, hawa tutapanga wale kuje pale, muongee na wao wapate mazuri ya pale, na pia vile tuone vile tutawapanga katika miradi ya kina mama. Huyu mchungaji huyu ametuombea hapa, anaitwa Rafael, na ambaye amesimamia SEC committee. Ni mtumishi ambaye tunasaidiana naye hapa pamoja na watumishi wengine katika mambo ya community, na pia huyu nitamleta ili naye pia tupange mambo ya hapa, mambo ya utumishi na mambo ya kanisa. Mimi nataka nifikisha hapo. Niwashukuru sana kwa sababu ya kunisikiza, na niwaambie kazi tutaendelea kuwafanyia kwa njia ya uaminifu, na tukifika 2027 tutakuwa na scorecard ambayo mtaangalia mseme hawa walikuwa wafanya kazi ama walikuwa wafanya mchezo. Na mnajua Kiambu kumekuwa na groups mbili za watu. Kuna watu serious ambao wanafanya kazi tukiongozwa na governor wa Matangi, na kuna wengine ambao ni busybodies. Kazi yao ni kusema governor anapeana tu vifaranga kwa sababu hawakuje mashinani kuona ile kazi ambayo inafanyika. Na nyinyi wananchi na washukuru kwa sababu mnajua kutambua watu serious na wale busybodies. Wale wanaongea just aimless talks. Wila waono wafife wathojo na museneneko na ni moya andu aria maragia mauthi wa nabere maguteithia andu aya aitu. Koguo ngwenda nginye hau njite our majority whip arie ciugo nini acoke atwetire governor. Asante. Thank you very much. Mheshimiwa Kimani Duta, His Excellency the Governor, our Governor, I've seen the sub-county admin, na wakaaji wa hapa Ruiru, hamjambo. Tusalimiane kwa hewa, Bwana asifiwe. Nashukuru sana Mheshimiwa Governor kwa heshima kuu ambapo umeweza kutuleta hapa. Mimi sina mengi, kidogo tu niwaulize. Nyinyi ndiye mlichagua Kimani Duta? Nyinyi ndio mlisema mara hii ni Kimani Duta? Mkasema mpatie nafasi ya afanyie kazi? Nione na mkono kwa hewa ni kina nani wanasema hivyo. Nyinyi vilevile ni nyinyi mlisema gavana ni Kimani wa Matangi daktari? Ni nyinyi mlisema kwa kauli moja? Mkaamua mkasema gavana ni nani? Ati ni nani? Ni wa Matangi. Huyu mwenye anasuburiwa, mwenye anadhulumiwa. Na sisi kama bunge la Kiambu, kutoka spika wetu, naibu wa spika, kiongozi wa walio wengi, tumeshikana na tumesema kamwe, kama ni nyinyi mliamka asubuhi na mkachagua wa Matangi, hamna mtu hata mmoja tutakubaliana ya asubuhi wa Matangi. Sisi tumeshikana kama shada na pete na tumesema Kiambu wetu mara hii lazima isonge mbele. Nyinyi mnakubaliana na sisi? Na wenye watasumbua Matangi tuwafanye nini? Tuwafanye nini? Wachunjwe, si ndio? Sisi tuko na ombi moja tu, His Excellency. Hawa watu wamekuja kwa sababu yako, gavana wetu. Ni mwenda ta muthuri uyu. Mokira ni tondu wake. Ona angitana rucio no moke. No moke inyuothe. Gavana mandu anu makwendete. Na to ni njoi ni mendete Kimani wa Duta. Gavana nawe andu aya matikainũke oro uguo.
Ithe itiguo. Negau. Nenyo moigo guo. Neiga na maraiga gavana reto sui gavana reto sui. Neiga na maiga gavana no Wamatangi. Neiga na gavana iga matindaga thumbũrwo nĩ mũndũ. Tũnyitana na kĩndũ kĩmwe. Ta gĩkona mũkũngũgũ. Nĩ mũkũnyitĩrĩra Kĩmani wa Nduta. Nĩ mwaigua kawĩra ũrĩa tũmũhete. Ithe mũtĩigua nĩ mũingĩ. Rĩrĩa mwamaga mũtikamũnegenagĩre nĩ ithuĩ tũmũhete wĩ. Na rita rĩu rĩngĩ mũgakindĩra Kĩmani wa Nduta. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gavana nĩ Wamata. Na nowe tũgaco. Ciugo nĩ icio. Nyonia yara magacokia gavana wa Wamatangi 2027. Sina mengi sasa kwa rusha yako Mheshimiwa Gavana. Tuoe moko tuhurre gavana witu makofi atwareria hebe. Karibu. La gavana wetu. Ongea na watu wako. Karibu asante. Asante. Haya, wanaroiro hamjambo. Hamjambo tena. Wanabiashara mpo. Hebu tuone kwa mkono salamu zake Mwenyezi Mungu mahali kila mtu hapo. Sasa mimi naona ile mapenzi yetu na nyinyi bado iko toka siku zile tuliwachana, si ndio jameni? Nasema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile Bwana Mungu ametuweka vizuri, tumeendelea na tumeonana siku ya leo. Nataka nimshukuru huyu mheshimiwa wetu Kimani wa Nduta kwa vile yeye ametukaribisha kwa hii area. Huyu kijana si anajaribu kazi hapa jameni. Hata ingawa tumempatia kazi juzi, nyinyi wanabiashara ward, si niwaulize tu, si huyu jamaa anajaribu kung'ang'ana? Si anajaribu? Unajua sio ati kila kitu unapata right siku ya kwanza ama namna gani?